Raila Odinga aelekea Uingereza kwa wiki moja kujipumzisha baada ya kumzomea mjumbe wa Marekani. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Digital na kumbuka kusubscribe. Kinara wa ODM Raila Odinga alikutana na seneta wa Delaware Chris Coons muda mfupi kabla ya kusafiri kwenda Uingereza. Safari ya Raila Odinga inajiri siku chache tu baada ya kumkosoa vikali balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman kuhusu matamshi yake kwamba Rais William Samoei Ruto alishinda uchaguzi wa mwaka 2022 kwa haki. Kulingana na msemaji wa kiongozi wa ODM Dennis Onyango, waziri mkuu huyo wa zamani atatumia safari yake nchini Uingereza kupumzika. Atatumia kiongozi huyo wa ODM vilevile atakutana na marafiki na familia na washirika wa kibiashara wakati wa ziara yake. Kabla ya kuondoka nchini Kenya, aliyekuwa waziri mkuu wa humu nchini Raila Odinga alifichua kwamba alikutana na seneta wa Delaware Chris Coons ambaye alikuwa anaelekea Marekani. Raila alisema kwamba aliombeana safari njema huku akitumai kukutana tena. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, utakuwa na jema tukio mengine zaidi sukani mbali. Ni Iran Digital, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari.